na lile fungu la 14, Matendo 17 fungu la 14 mpaka 16. Matendo 17 fungu la 14 mpaka 16. Matendo 14 17 fungu la 14 mpaka lile fungu la 16. Matendo 14 lile fungu, Matendo 17 fungu la 14 mpaka 16. Wale ambao tumepata sasa, tunaenda kwa ajili ya kusoma. Biblia inasema 17:14, mara hiyo wale ndugu wakampeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene, nao akisha upokea maagizo kuwapelekea Sila na Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. 16. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana nao na Wayahudi na wale walio mcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. 18. Na baadhi ya Waepikuleo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri za Yesu na ufufuo. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, ninalijia jina lako takatifu asubuhi ya leo. Uwe pamoja nasi ukitulinda na kutuongoza, maneno ya leo yakapate kibali kwako. Ninaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sasa ilikuwa ni zamu ya mji wa Athene kusikia habari ya neno la Mungu kupitia kwa mtume Paulo, akiwasubiri Sila na Timotheo kuja kuungana naye katika utume. Huko Athene Paulo hakukaa kivivu. Jana mtu mmoja niambia, pastor, mahubiri yako magumu sana. Sasa unalala, yatakuwaje marahisi? Wewe nisikilize kwanza, funga Biblia. Ndio maana huwa anakuambia funga Biblia. Funga Biblia yako. Huko Athene Paulo hakukaa kivivu, bali alikuwa akiingia katika masinagogi na sokoni kukutana na Wayahudi na wasomi wa kipindi kile. Kwa kweli Paulo alitumia muda wake vizuri akiwa Athene. Aliingia kuifundisha neno la Mungu kwenye masoko na kwa Yahudi. Waadventista wa Sabato, Yesu anasema amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kisha akasema, nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwahubiri kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayepeleka neno la Injili akafeli. Kila aliyenyanyuka kupeleka neno la Injili alifaulu. Siku moja tumekwenda Mtwara vijijini kuhubiri mkutano wa Injili, na usiku ule tukatikisa ngome za wachawi. Wakakaa kikao, wakasema, mhubiri huyu na huyu wa Kiislamu na hao na kwaya tunakwenda kushughulika nao saa 8 za usiku. Na sisi tulikuwa na ratiba ya kuamka kuomba kila saa 8 za usiku. Wanadai walipokuja wakaona kwenye matikonara nje kwenye matenti, wakakuta maji mengi na matenti yetu yanaelea juu ya maji. Hata wale ambao hawakuamka usiku kuomba nao waliona wanaelewa juu ya maji. Walibebwa na maombi ya watu wengine, wale wavivu. Sasa
jamaa waliporudi asubuhi wakakaa kikao. Jamani, hawa watu inaonekana ni wachawi kuliko sisi. Sasa twendeni tukajisalimishe, tuwe chini ya mganga wao. Na asubuhi wanakuja pale kambini wazee wa mji, kwamba wanajisema, jana tulikuja tukakuta hiki na hiki, hapa hapana bahari, lakini tuliona bahari, tunaomba dawa zenu tununue kwa dume la ng'ombe. Tukawaambia dawa ni Yesu, na ninakuhakikishia tulibatiza wachawi wote wale 7. Hakuna kikwazo cha injili. Paulo hakukaa kizembe, aliingia kufanya injili, aliingia kuhubiri injili. Sikiliza nikwambie, unapokuwa unasubiri tukio lolote mbele yako, uwe na vitabu vya Sabato ya kweli, wagawie watu, andika namba zako, hubiri injili. Huko Athene, kwa nini Paulo aliingia sokoni kuhubiri? Je, ni hekima mtu wa Mungu kwenda kuhubiri injili sokoni? Je, hapakuwa na pahala pengine pa kwenda kuhubiri hadi aende sokoni? Kulikuwa na masoko ya Kiunani yaliyoitwa agora mawili. Soko moja lilikuwa la biashara na lingine lilikuwa eneo kwa ajili ya mikutano ya michezo. Katika soko la michezo na mikutano, viti viliwekwa kuzunguka eneo lote la michezo na mikutano. Wanasiasa na wanafalsafa walikutana hapo agora sokoni kujadili mambo mbalimbali. Katika mikusanyiko hii, mtume aliona ni fursa na yeye kuhudhuria ili atoe mawazo yake ya falsafa ya maisha. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo unatakiwa kutumia kila fursa inayojitokeza kuhubiri injili. Unapopata fursa, nenda kashuhudie. Ukiwa ndani ya basi, nenda kashuhudie. Usikae kizembe. Ukipata fursa ya kushuhudia kazini, nenda kashuhudie. Siku moja nilikuwa natoka Mwanza, nikapanda ndani ya ndege na mama fulani, lakini namuona na huzuni analialia. Nikawa na mimi nimekaa kifursa, nikatoa Sabato ya kweli, nikawa nakisoma huku namuonyeshea kiaina na kisoma. Akasema, wewe ni msabato? Uwaga nawapenda, alafu wale Kurasini nawapenda jamani, yani alafu wanaume kisabato wako smarti jamani, lakini afadhali wewe ni nani? Mimi ni mchungaji. Afadhali yani hapa nilipo, nimetoka nimefiwa huko nyumbani Mwanza, nimepokonywa watoto, nimepokonywa mali, kila kitu. Yani hapa nimekata tamaa. Nikasema hebu soma kwanza kitabu hicho mpaka tufike Dar es Salaam. Akakisoma yule mama. Tuliposhuka kwenye ndege akaniambia, mahubiri yako utakuwa nayapata wapi? Nikamuonyesha ile channel yangu. Na baada ya hapo, yule mama baada ya majuma mawili akiwa Lindi, akaniambia nionyeshe kanisa la Wasabato ili nikabatizwe. Nikamuunganisha na yule mchungaji na akabatizwa. Tumia fursa. Usikae kizembe, tumia fursa. Mwadventista Sabato, pana vitabu pale, Sabato ya kweli hii, Pambano Kuu, nunua uwe navyo. Usisafiri kizembe. Kwenye pochi mnaweka nini ninyi? Mnaweka vichanio, mnaweka mafuta, mnaweka mnaweka lipstick, mnaweka nini? Weka Sabato ya kweli, hata 3 4 viwe kama unatembea navyo kama mkoba. Wakati wowote ukipandishwa na bodaboda, tumia fursa. Paulo hakukaa kizembe, alitumia fursa. Ukienda kwenye msiba, tumia fursa. Huko agora sokoni alikutana na akina nani? Neno linasema alikutana watu wenye ujuzi katika kuchambua Biblia na neno. Wakakutana naye. Unajua nje ya Sabato kuna watu wanajifanya wajuzi, wameweka hadi tarehe ya kuja Yesu. Eti anakuja mwaka 2031. Wana ujuzi, wanapindua maandiko. Ukikutana nao hao, je, wengine wana ujuzi, wanasema Roho Mtakatifu sio Mungu. Wengine wana ujuzi, wanasema siku ni siku tu, sio lazima siku ya Sabato. Wengine wana ujuzi, wanasema unajua mafuta ni kitu cha kawaida, leso za upako. Kuna watu wenye ujuzi, na sisi Waadventista wa Sabato tuna furaha kwa sababu tunavyo vitabu. Hakuna kitu kinachoshindikana. Paulo alikutana na watu wenye ujuzi. Maneno ya tafsiri ya Kiswahili ni wenye ujuzi katika
katika Biblia matoleo kadhaa ya Kiingereza yametafsiriwa neno wanafalsafa, philosophers kwa Kiyunani, yaani wenye maarifa, wenye akili, wenye hekima. Hapa walikuja kujadili neno na mtume, ni wanafalsafa wakati ule, yaani wasomi wa kiwango cha juu wa kipindi hicho, ndio mtume aliyowahubiria. Asubuhi ya leo, je, wewe unahubiri kwa watu wenye mafanikio wa siku hizi? Kanisa lenu, je, lina mpango wa kufikisha neno la Mungu kwa viongozi? Asubuhi ya leo nilikutana na mchungaji na kamati fulani hapa ofisini, akaniambia tunayo One Voice 2027 na kutakuwa na mkutano mkubwa hapa Katoro na kila kanisa lazima lichukue hiyo njozi. Nendeni mkakutane na wenye ujuzi, nendeni masokoni. Je, kanisa lenu lina mpango wa kufikia viongozi wa juu, kufikia matajiri hawa wa Katoro? Zile pesa wazigeuze kujenga makanisa. Mnao mkakati wa kufikia matajiri? Na mwingine nilipomwambia hivi, akaniambia matajiri huwa ni wagumu sana, ukiwaendea wanakuona kwanza kama takataka, alafu ukienda wanakuona kama haufai, yani hawafai. Sikiliza, nguvu aliyopewa mwinjilisti wa Kisabato inapenya kwa tajiri yoyote, inapenya kwa msomi yoyote, inapenya kwa mwenye uwezo yoyote, inapenya kwa mwenye akili yoyote. Maana haui wewe, Bwana amekutangulia. Nenda kagonge kwa tajiri wa Katoro, mwambie nataka uwe Mwadventista. Acha kujiwekea ukingo. Twende kwa mawaziri, twende kwa wakurugenzi, twende kwa rais wa nchi, tukamwambie ukweli. Anatakiwa amjue Yesu. Ikiwa kanisa liko kimya kwa jambo hili, wewe unafanya nini? Je, una mpango wowote kuwafikishia injili watu wa daraja la juu katika maeneo yanayokuzunguka? Mtume alihubiri na wanafalsafa. Sio kazi ndogo kuongea na mwanafalsafa kuhusu maisha na kuhusu Yesu, lakini Yesu alimtangulia Paulo. Hebu tuliangalia jiji la Athene siku hizo. Mji wa Athene nyakati za Paulo ulikuwa unaelekea kufika kilele mwa mafanikio yake kisiasa, kiuchumi na maarifa. Hadi karne ya 5 ule mji ulikuwa umeanguka. Wakati wa mafanikio yao, Wayunani waliwashinda Waajemi mara 2. Kwanza Salamis na pili kule Marathoni. Jeshi la Waajemi lilikuwa likijiimarisha kuelekea magharibi kutokea eneo tunalojua kuwa la Iraq na Irani za leo. Wakitaka kufika Ulaya, mara 2 zote walizuiwa. Miaka kadhaa baada ya ushindi huu, Athene iliinuka hadi kileleni. Waajemi walikuwa wametawala Wayunani na kuharibu miji hapo awali. Sasa miji ilijengwa kwa ubora zaidi. Walijenga nyumba zao, wakajenga mahekalu yao, na zaidi wakaimarisha utamaduni wao. Wayunani walikuwa watu wa kwanza kuanzisha demokrasia mnayoiona leo ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge, mawaziri, rais. Hii demokrasia ilikuwa ni ya Wayunani. Viongozi wao walichaguliwa na wananchi na waliwajibika kwa wananchi. Muda huo kilikuwa kipindi cha mafanikio ya fasihi na uandishi. Sanaa kubwa ya Kiyunani ya wakati huo ilitunzwa katika maandishi. Kilikuwa ni kipindi cha falsafa. Sokrates na Plato ni miongoni mwa wanafalsafa maarufu wa Kiyunani. Kilikuwa kipindi cha sanaa. Wakati huo walianzisha sanaa ya kuchonga vinyago, jambo lilopendwa na kuigwa na Ulaya yote. Pamoja na mafanikio hayo makubwa, Uyunani ilianguka mara. Wayunani Athene walijikuta katika vita kwa muda wa miaka 27, ambao matokeo yao yalikuwa ni kuvunjika kwa nguvu za Uyunani na ustaarabu wao kupotea. Tangu hapo Athene hawakurudi katika mafanikio kama hayo tena, ingawa bado Uyunani kilibaki kuwa kituo cha watu wenye akili. Bado haikubaki katika mafanikio kama ya awali. Watu mashuhuri waliokuwa na wanafalsafa walirithiwa na watu wenye uwezo wa chini, na watu tu waliokuwa wakiwaigiza wale wanafalsafa wakubwa. Nini tunajifunza hapa?
ni kwamba hapa duniani hakuna anayedumu kileleni maisha yote. Wenye vyeo hushushwa, wasomi hufa, matajiri hutoweka, majemadari huangushwa. Ukiwa na nafasi, ipo siku utastaafu, utaondoka tu. Ukiwa na madaraka, ipo siku nature itateki place, utashuka tu. Ukiwa mzee wa kanisa, vivyo hivyo. Hivyo basi, ushauri kutoka katika hubiri hili ni kuwa popote ulipo na nafasi, kwa kiwango chochote kile, iwe nafasi ya kisiasa, ya kichungaji, kijiji, kata, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Tenda haki, usinyanyase watu, fanya kazi yake. Hiyo ndio matokeo yake yatadumu milele. Mwenye elimu asijisifu, tajiri asijivunie utajiri wake, mwenye kipaji asiangalie kipaji chake, wala mwenye nguvu mtu maarufu, mtu mheshimiwa au kiongozi ya juu. Wote hawa wasijisahau wakamwacha Mungu. Mungu hudumu siku zote, hekima ya kumtumikia yeye muda wote. Tuwapo na mafanikio ni Mungu. Asubuhi ya leo unapofika katika vilele vya biashara, vilele vya uchumi, vilele vya afya, ndoa yako ikiwa na furaha, ikiwa na amani, unajaliwa watoto, ukiwa katika vilele vya nafasi za juu za kisiasa na kikanisa, usimsahau Mungu. Hivyo vyeo huwa vinashuka, Mungu anadumu milele. Ni bora ukamtegemea Mungu asiyeshuka. Yeye wakati wote yuko juu, na ukimwinua juu, naye atakuvuta uende kwake. Ni katika mazingira haya ya Athene, mazingira ya mafanikio makubwa, mazingira ya wasomi na wanafalsafa, ndipo Paulo mtume wa Mungu anapokabiliana na upinzani wa hali ya juu. Ilikuwa hivi, Biblia inasema, na baadhi ya Waepikuleo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu, anataka kusema nini? Wengine walisema anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu wa ufufuo. Kuna wakati namna unavyoongea ukiwa na Yesu, watu watakushangaa. Wengine watakusingizia, wewe hautajibu. Wengine watakuudhi, hautakasirika. Mavazi yako yatamtangaza Yesu. Utakavyomtetea Yesu katika biashara yako, kwa vijana wenzako, watu watashangaa. Mkeo atakuudhi, hautamjibu. Utaona mtu aliyekufanyia fitina kubwa, utacheka naye na atashangaa, huyu mbona nimemfanyia hivi, anijibu? Kwa sababu una Yesu. Ukiwa na Yesu, anafanya kitu cha tofauti katika maisha yako, anabadilika. Utu wa kale unatoweka. Mimi ni Mjita na mke wangu anatazama TV, karibia kuoana, akasema, nimeambiwa Jita wanapiga sana wake zao, kwa hiyo mimi nataka kuvunja uchumba. Tukasuluhishwa, sijampiga, tukasuluhishwa, akakubali kuolewa. Sasa hivi wanasema, jamani, watu wabaya, kumbe Wajita ni watu wazuri mno, wanapenda wake zao. Maana mimi naenda sokoni, nampikia mke wangu, napika kabisa, yani jamani, kumbe watu walikuwa wabaya, wanataka kunipotezea handsome. Huenda kweli Wajita wanapiga, lakini Mjita mwenye roho wa Mungu, Mungu anabadilisha utu wake wa kale. Huenda kweli Wakuria wanapiga, asili yao ni hasira. Mungu akiwa ndani yako anabadilisha utu wako wa kale. Huenda kweli wewe unaye kabila lako linaitwa Wahuni, sijui malaya, lakini Mungu akiwa ndani yako haui hivyo. Asubuhi ya leo Bwana anapokuwa ndani yako, anakuchekecha, anakubadilisha, unatoa matunda mema, utu wa ndani unaondolewa. Asubuhi ya leo Bwana akawe pamoja nawe, akakufanyie mabadiliko. Lakini hebu tuangalie wapinzani wa jiji la Athene hadi kuamua kwenda kwenye ubiri Agora. Paulo
walikuwa wamechukizwa na wingi wa sanamu za miungu Athene, ikiwepo na usagaji na ushoga. Sasa akiwa agora, anatoa hotuba za Yesu na ufufuo, maana mgogoro mkubwa ilikuwa hajafufuka. Na Paulo anajikita kwenye mada za Yesu na ufufuo. Hubiri hili linadhani Paulo atakuwa alichukizwa tena na kuona jinsi wasomi wa mji huo walivyokuwa wagumu kumwelewa Yesu na ufufuo. Usishangae wala kukata tamaa unapomhubiri mtu na akuelewi, akashindwa kumwelewa Yesu. Usiumie unapohubiri mwenye cheo zaidi yako na asimwelewe Yesu. Usiumie unapohubiri watoto wako na mwelewi Yesu. Paulo alishakutana na hali kama hiyo. Vikundi maarufu vya wasomi vilimpinga, si kwa sababu hakuwa sahihi, bali shida ilikuwa kwao. Ukikutana nao, waombee mpaka Bwana atakapowabadilisha. Na rafiki yangu nilisoma naye form 5 na form 6, rafiki yangu kabisa, miaka miwili tuko naye chumba kimoja, miaka miwili na mhubiri, tukamaliza chuo, tukaenda tukapotezana. Siku moja nimekwenda kuhubiri pale Shinyanga, na kutana naye ni mzee wa kanisa. Alipobatizwa hakuniambia, na sasa nakutana naye ndo ananipokea. Nikashtuka, nikasema fulani vipi bana, maneno yako niliyafanyia kazi miaka 15 iliyofuata. Kwanza nilikuwa na mhubiri mpaka nilikata tamaa. Tena wakati ule nina hasira, yaani unamhubiri unatamani uchukue kiboko. Hakuelewi, anakuudhi, anaongea mambo ya kipuzi. Hatimaye nikamkuta mzee wa kanisa, kazi ya kuongoa sio yako, ni ya Yesu. Hata ukiudhiwa, twanga injili, hubiri, usichoke. Peleka machapisho, peleka vitabu, mpeleke Biblia hadi aokolewe, maana Roho wa Mungu yupo kazini. Paulo akukata tamaa. Hebu tuangalie vikundi vya upinzani. Biblia inasema na baadhi ya Waepikuleo na Wastoiko wakakutana naye. Hawa walikuwa ni watu wa namna gani? Walikuwa ni wapinzani wa neno huko Athene. Ni watu gani unaokutana nao wewe unapohubiri injili? Je, umewahi kukutana na upinzani katika kwaya yenu? Umewahi kukutana na upinzani unapohubiri injili? Wengine wanakupinga kwa neno hilo la Mungu. Ni kawaida. Kama hivi karibuni hujawahi kukutana na watu wanaopinga neno la Mungu? Hoji utumishi wako kwa Mungu wa hivi karibuni. Maana ukiwa mwinjilisti, ukiwa mtu wa kuhubiri neno, lazima ukutane na wapinzani. Wewe hujawahi kukutana na upinzani, hoji utumishi wako. Hoji utumishi wako katika ibada asubuhi ya leo. Bwana anakutaka kahubiri. Ukikutana na upinzani, hiyo ni kazi yake. Siku moja nilikwenda kwenye chimbo la Marastafarian. Wale jamaa wanaoshinda vifua wazi, wana marasta. Nikaangalia wanakaa chini ya daraja sehemu fulani. Nikavaa na mikaptula na t-shirt na kofia, nikaenda nao. Nilipoenda, haikuwa kazi rahisi. Nikaenda na vitabu, nikawafundisha, wakaendelea kusoma, nikawafundisha. Marastafarian 5 wakabatizwa na wanaendelea na ibada mpaka leo. Haikuwa rahisi. Nilikutana, maana wao wanamwamini wanaamini bangi. Mimi naamini Yesu na ninasema bangi ni mbaya, na wanavuta mbele yangu. Nilikutana na upinzani, nilikutana na shida, na wanaitumia Biblia kuhalalisha bangi. Lakini baada ya upinzani mkali, walibatizwa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Jihoji kama haujawahi kutana na upinzani unapohubiri, haujafanya kazi ya Mungu bado. Hebu tuangalie Waepikuleo kwa kina. Ni akina nani? Waepikuleo walikuwa ni watu
aliyokutana nao Paulo pale sokoni. Waepikuleo walikuwa ni kikundi cha wanafalsafa kilichoanzishwa na Epikuros mwaka wa 342. Huyu Epikuros aliishi Athene. Wanafunzi hawa wa Epikuros walikuwa wakikutana katika bustani. Hivyo kikundi hiki mara nyingine kujulikana kama shule ya bustanini. Wanafalsafa hawa walifundisha na kuamini kwamba lengo kubwa la maisha ni kupata furaha na kupunguza mateso. Waepikuro walisema ukiweza kuzini, zini sana, ukiweza kunywa pombe, kunywa sana, ukiweza kuoa wake, wewe oa sana, wewe ukiweza kushinda bana kukesha siku 3, fanya sana, manake tumezaliwa ili kupunguza mateso. Hiyo ndio ilikuwa falsafa yao. Huzuni na maumivu yanapungua baada ya kujirusha sana klabu. Walifundisha watu jinsi ya kupata furaha ya hali ya juu kabisa na kupunguza maumivu kadri ilivyowezekana. Walisema kwamba inaruhusiwa mtu akitamani kuolewa na mwanaume aende, kuolewa na mwanamke aende, maana ndio raha yao. Waepikulo waliamini sana starehe na raha. Waliamini dunia ilitokea kwa bahati kwamba dunia ni atomi imara zilizoharibika, zilizoungana. Walifundisha kwamba mwili unapokufa na roho pia ufa, na waliamini kuwepo kwa miungu ambayo ilikuwa haijihusishi na maisha ya watu. Kwa vile miungu hao hawakutaka usumbufu, hawakuamini juu ya ufufuo. Baada yake walisema kuwa maisha ni sasa, yaani ponda mali, kifo chaja, yanapita haraka maisha yetu. Epikulo aliamini lolote utakayojisikia vema kufanya, fanya sasa. Ukijisikia kuua, ua. Vuta bangi, madawa. Ukiamua kulawiti mtu, lawiti. Yani unachokitamani kifanye sasa. Kama uko tayari kufanya jambo, achana nalo, kaa mbali nalo. Wakasema jiepusha kufanya jambo linalokuumiza tu. Japo hakukubaliana na uumbaji, mwanzilishi wa kikundi hiki Epikulo alitoa mchango mkubwa sana katika elimu ya physics. Alifundisha kwamba mada iliyokuwepo tangu milele, atomi, zilitengenezwa baadaye, ziligandamizwa kwa pamoja na kutengeneza vitu tunavyoona leo. Katika shairi lake lililojulikana kama The Return Nature, Epikulo anasema, acha kuuliza kesho itakupa nini, pokea kile kinachokuja kadri siku zinavyokuruzuku. Yani alifundisha ukipata milioni 10 leo maliza, milioni 100 leo ifyeke, bilioni 1 leo ifyeke, usiweke akiba, ya kesho yatajisumbukia. Epikulo anaonyesha, akaendelea akasema, maisha ni mafupi, harakisha kutimiza tumaini lililo mbali. Jua hata tunapoongea wivu upo, vuna mavuno ya leo, amini kidogo sana kwa ajili ya kesho. Sio kwamba Paulo alichukizwa na sanamu tu za hao hapa Athene, pia tabia ya ushoga na usagaji na hawa jamaa kufanya dhambi, bali alichukizwa pia na falsafa kama hizi. Alipoziona akachukia, akakasirika, akaamua kwenda Angola, akawaita Waepikulo, akaenda na Biblia pale walipofanya mijadala kama hii ili awasaidie. Paulo hakuwa na mahali pengine kuwapata hawa jamaa, lazima aende pale pale walipo, isipokuwa kwenda walipofanyia mijadala kama hii. Sikiliza nikwambie, ukitaka kuwapata wachezaji wa mpira uliwahubiri, nenda uwanjani ukawahubirie huko. Ukitaka kuwapata, sasa hii ni injili ngumu kabisa, ukitaka kwenda kuwahubiri machangudoa, nenda usiku wanapojiuza. Ukitaka kuwapata walevi, nenda baa kahubiri kama hauna akili nzuri. Kuna watu wanaweza wasinielewe na wakasema hayo maeneo ni ya mizaa. Mimi sijaenda kufanya mizaa, nimeenda kutangaza jina la Yesu. Mimi nyakati fulani za usiku wanakwenda vituo vya machangudoa na mke wangu ananisindikiza, wakivamia gari yetu na kupenda ni vitabu, nimeweka namba yangu, vitabu nimeweka namba yangu, vitabu nimeweka namba yangu, naingia hadi kwenye madangulo, vitabu, naingia kwa wanamuziki, vitabu. Sikiliza, kuna wakati lazima ufanye injili kama kichaa. Usipoenda kwa wanamuziki kuwahubiria injili, utawapatia wapi? Usipokwenda kwenye
viwanja kuhubiria wachezaji, utawapatia wapi? Usipokwenda kwenye madangulo, utawapatia wapi? Paulo anakwenda sokoni kukutana na hawa wapuzi huko wanakokaa, kisha anahubiri kanisa linajengwa. Acha kukaa tu kanisani, funguka. Wakuu wa huduma, funguka, tuwafate wa dhambi huko waliko. Nenda walipo. Ukitaka kupata wagonjwa, nenda hospitali. Ukitaka kuhubiri wanafunzi, nenda shuleni. Ukitaka kumhubiri mtu yote, nenda mahali anapopatikana. Ndio kanuni ya Paulo aliyoitumia. Aliwafuata watu mahali walipopatikana, akusubiri wamtafute yeye. Alikuwa na mpango wa kuhubiri kundi la wasomi wa hali ya juu, greater thinkers, huko Athene. Akawafuata walipokuwa. Wewe una mpango gani wa kuhubiri kundi gani? Una mpango wa kuhubiri wasomi, wanafunzi, matajiri, viongozi au wagonjwa? Una mpango wa kuhubiri mamalishe au vijana au wale wachimbaji au wapiga debe? Wafuate walipo. Ni vizuri ukiwa na kundi maalum unaoshughulika nalo kwa injili, wakati na mahali maalum. Hebu tuangalie Wastoiki. Kama alivyokuwa Epikuleo, Wastoiki nao walikuwa na falsafa walioishi sambamba na Epikuleo. Jina Wastoiki linatokana maneno ya Kiyunani stoa poikile, mahali walipojifunza falsafa yao huko Cyprus na Athene, katika eneo la soko lililojulikana kwa jina hilo. Pamoja na kuwa vikundi hivi vya Stoiki vilitofautiana, bado kuna maeneo yalikubaliana. Wastoiki ni kikundi kilichoanzishwa na Zeno mwaka 340 mpaka 260 BC huko Cyprus. Walisoma katika ubaraza ulionakshiwa vizuri uliojulikana kwa jina ya Kiyunani kama stoa poikile. Kulingana na Josephus, mwanahistoria wa Kiebrania, kama walivyofundisha Mafarisayo, ndivyo walivyokuwa Wastoiki. Kwanza, walifundisha kwamba hakuna hekima ya kweli sio kuwa mtumwa. Hekima ya kweli sio kuwa mtumwa, bali kuitwa bwana. Walisema usihangaike na kile kilicho juu ya uwezo wako. Waliamini juu ya kuokoka au kufanikiwa kwa jitihada binafsi bila nguvu za Mungu. Hawakuwa na huruma wao Wastoiki. Yaani yeye ukimkorofisha anakupumzisha rahani, moja kwa moja unakufa. Hawakuwa na huruma. Walikuwa binafsi na wanafiki, wambea, wazushi, wachonganishi. Mwanzilishi wao alifundisha kwamba maisha yamejaa mambo mema na mabaya. Huwezi kuzuia mabaya yanapokuja, yakubali na kuyachangamkia. Wastoiki walikuwa wakisitiza kwa kusema, siwezi kutawala kila kitu kinachoendelea maishani. Mambo yanabudi kutokea ambayo sijayafurahia, ila bado mimi ni mtawala wa nafsi yangu. Wakaendelea, nitaendelea kujifunza na kutulia na kukubaliana na lolote linalokuja. Mwanzilishi wa kikundi hiki aliamini kwamba unaweza ukamuoa mwanaume mwenzako, ukamuoa mnyama, ukamuoa mwanamke mwenzako. Haya mambo ya matoitoi haya yanaanzia kwa hawa jamaa. Waliamini kwamba mambo mengi yanasababishwa na miungu, na mtu anapokabiliana nayo hufikia furaha yake. Wastoiki walifundisha kuwa kuna kusudi kubwa la kutengeneza maisha kuelekea mwisho mwema. Kadri watu walivyokazana kufikia lengo hili, ndivyo watafikia mwisho mwema. Kadri watu walivyokazana, ndivyo ambavyo watafikia vikao vya raha. Wastoiki walifanana na Mafarisayo. Mahali pengine walikuwa kama Masadukayo, na pengine waliamini kama Wakristo, na zaidi walikuwa wana falsafa tu. Juu ya uumbaji waliamini kuwa dunia ilitokana na mgandamizo wa hewa. Mungu hajaumba mbingu na nchi, bali ni nguvu tu zilizotuama angani zikalitengeneza dunia. Paulo aliposikia mkanganyiko huu wa falsafa zao, na yeye kama mwanafalsafa kwa ajili ya Yesu, akachukizwa zaidi. Akajadiliana nao kipindi kirefu. Kwa Paulo sokoni
anakutana na makundi mawili matata ambayo yenyewe tu hayakai meza moja. Paulo anayaweka, anakutana nao katika ibada ya leo. Wewe ukisikia watu wanamsema Yesu isivyo, unachukua hatua gani? Mbona unanyamaza au unaomba tu kimoyomoyo? Jadiliana nao. Namna gani ukisikia wanahitaji sabato ya Mungu tofauti na Biblia inavyoeleza? Mbona unakaa kimya? Vipi ukisikia watu wanalizungumza vibaya kanisa la Mungu? Mbona unakaa kimya? Watu wanaliteta kanisa la Mungu, watu wanalisingizia kanisa la Mungu, watu wanalizushia kanisa la Mungu, watu wanasema kanisa hili limekuwa Babeli. Mbona unakaa kimya? Mbona ukisikia watu wanamsema vibaya mchungaji au kiongozi wa wachungaji, mbona unakaa kimya? Unaungana nao hata kama hujui zile logic. Paulo alichukizwa na mambo ya namna hii, akaenda akapambana nao katika ibada asubuhi ya leo. Ibada ya asubuhi ya leo, pamoja na usomi wao na uwezo wao wa kujenga hoja za kifalsafa, Paulo hakuwaogopa, aliwaendea walipo. Unapohubiri Injili, usiogope wanaokuzidi mafanikio, wenye elimu juu yako kuliko wewe, wenye fedha zaidi yako, wenye vyeo kuliko wewe. Usiogope wenye umri, usiogope wenye karama kubwa kuliko zako. Kumbuka, aliye upande wako ni mkuu kuliko wao. Aliye upande wako ni mkuu kuliko wao. Siku moja tulikuwa tunahubiri Injili kule Mtwara. Tuko na mwinjilisti mmoja anaitwa Chami na kikundi cha Sonda ya Diru. Sasa ili tuwapate watu, tulikuwa nafanya mahubiri jioni na usiku. Na usiku nikiwa ninahubiri, nimesimama kwenye mimbara ya mbao. Kumbe vijana zaidi ya 50 wamejipanga, wakaandaa mawe. Wakasema huyu mtu tutamponda na mawe jioni ya leo ili tuweze kumalizana naye. Sasa kile kibweta kina mti mmoja hivi, miti minne ambayo imeshikilia turubai kwa juu. Ninakwambia, ghafla nikaona jiwe limepita, pap! Sijakaa sawa likapita lingine, sijakaa sawa likapita lingine. Kila wakirusha jiwe linagonga maiki, kila wakirusha jiwe linagonga kwenye besera la mimbara, kila wakirusha linagonga, kila wakirusha linagonga. Walipoona mawe yote yananipoteza, ndipo wakakimbia, lakini 10 wakabaki kama wamenasa hivi. Tulikuwa na mwinjilisti Chami. Tulipokwenda sasa, tumetumwa na kijiji tuhakikishe tunamponda huyu mhubiri, lakini mimi binafsi tulikuta fuko la mawe, hakuna jiwe hata moja lililonipiga. Hata kama unapokwenda kupahubiri ni pazito, usiogope. Kesho yake mwinjilisti Chami anahubiri, yeye anahubiri Uislamu. Alipokuwa anahubiri saa 2 ile usiku, akasema Lumbe, kashika maiki. Kumbe kuna kitu anahisi kimembana kwenye koo, kama anakufa. Nilipokwenda, Chami akaanguka chini, tukambeba, tukajua ni vita. Yesu mwokoe mtoto wako. Akatapika bonge la damu kubwa kama ngumi, afu akapona pale pale. Ninapenda niwaambie, hakuna mwinjilisti anayeenda eneo lolote gumu Mungu akamwacha. Nyanyuka leo kapate uongofu, nenda kahubiri Injili. Usiogope, hata kama ni eneo gumu, kanisa litaota. Maneno ya upinzani kutoka kwa hawa jamaa. Namba 1, walisema waliposhindwa kuelewa kile Paulo alichokuwa anafundisha, wengine wakasema mpuuzi huyu. Sio Epikulo na Stoiko tu walimuita Paulo mpuuzi, ila na wasikilizaji wengine waliokuwa kwenye eneo hilo walimuita mpuuzi, wakamkatisha tamaa. Je, Paulo
alikata tamaa? La hasha, aliendelea kufundisha. Ukisoma Matendo 17:19 mpaka 32, aliendelea. Neno mpuzi huyu lilitafsiriwa mpuzi, linaonyesha dharau kubwa zaidi. Watu walimdharau Paulo, wakamuita neno mpuzi, maana yake spemologos, maana yake mnyonyaji. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kuwa mambo aliyosema Paulo naye alikuwa hayaelewi sawasawa. Alikuwa kama aliyejichukulia maneno ya watu wengine, hivyo wakaamini ni muokotezaji tu wa maneno. Walimweka katika kundi la watu au mtu anayeokota mambo jalalani, sokoni au maeneo machafu. Walisema huyu ni mwizi wa mawazo ya watu wengine. Ndio maana neno mpuzi, hata yeye hajijui. Walijua ni mtu ambaye hana wazo lake binafsi, ila uiba ya wengine wanaomzungumzia Yesu. Huu ulikuwa ni msemo uliotumika kuonyesha dharau kwa mtu kwamba amekuwa na kiwango cha chini kabisa cha ujinga. Wakamwita mpuzi huyu. Na yeye anataka kusema nini hapa duniani? Kwa upande wa kwanza, je, na wewe umewahi kuona aliyekukemea dhambi kuwa ni mpuzi? Asubuhi ya leo, umewahi kuona aliyekuonya makosa yako mimbalani kisha ukamwita mpuzi mkiwa wenyewe? Ndivyo wanafalsafa walivyofanya. Umewahi kuona wimbo uliochoma watu wakasema mpuzi huyu? Umewahi kuona mhubiri akikemea dhambi na watu wakasema mjinga huyu? Sasa hivi nataka tu injili, sio hizo injili za makemeo. Mjinga huyo. Mahala fulani nilikemea sana dhambi ya ushoga, nikahubiri. Mtu mmoja akasema, yani kila siku ni hayo. Sasa atupumzishe. Sasa wewe unachochukia nini? Dhambi bado inaendelea kuwa kwa kiwango cha juu. Wahubiri wa injili na wanakwaya mnaonisikiliza, msichoke kukemea dhambi mpaka Yesu atakapokuja. Hata kama mtairudia, msichoke. Inawezekana unamwita mchungaji mpuzi kwa sababu amesimamia ndoa yako, kasimamia haki yako. Umemwita mpuzi kwa sababu amehubiri habari ambayo imekuumiza moyo. Na siku moja nilihubiri kanisa fulani, wakaja washiriki kama 6. Bana, leo ni kama ulikuwa unanihubiri mimi. Leo ni kama, kwa sababu Roho Mtakatifu tunapohubiri anapeleka mahitaji ya haja ya moyo wako, na mhubiri hajaandaa hubiri kwa ajili yako, kwamba ukiona kuna kitu kimehubiriwa kimekuchoma, fanya matengenezo. Usimchukie mhubiri. Kazi yangu mimi Lumbe ni kuisema dhambi maisha yangu yote mpaka Yesu aje. Yani sina namna mimbalani hapa zaidi ya kukemea dhambi, na ndio maana nikawa mchungaji. Nitaendelea kukemea, kufundisha, kukemea. Sitachoka, maana ndio kazi ya uchungaji, ili nisije kudaiwa. Unaweza ukaniita mpuzi, unaweza ukaitwa mpuzi kama Paulo. Wewe usipambane na maneno yao, endelea kutwanga injili. Lakini kwa nini upinzani ulitokea? Kwa maana Paulo alikuwa akitangaza habari za Yesu. Ni kwa kweli mara nyingi mtu akitangaza habari za Mungu, wengi humdharau. Hata wengine wanapoona mtu ameenda kuwa mchungaji, wanamwona amekosa kazi, anatangazeje habari za Mungu? Nataka niwaambie leo, wachungaji ni watu wenye akili, wenye brain. Kama wangesoma, wangeendelea na karia za kusoma vyuo, wangekuwa watu wakubwa kwenye mataasisi katika serikali. Hakuna mchungaji mbumbumbu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuongea habari za Yesu, na sio kwamba tumekosa kazi ukaleta dharau. Watu walimdharau Paulo wakiona amekosa kazi. Kwa nini atangazi habari za Yesu? Asubuhi ya leo nilipokuwa nimemwambia rafiki yangu mmoja kuwa mimi ni mchungaji, alimnong'oneza mwenzake aliyekuwa pembeni mwake, akasema, huyu jamaa amewahi kuwa mchungaji bado kijana, angesubiri kwanza akapata starehe ndipo akawa mchungaji. Yule jamaa yangu alinihurumia kisha akanidharau.
Sikiliza asubuhi ya leo, endelea kutangaza habari za neno la Mungu, hata kama marafiki watakudharau, hata kama wanakuona umepitwa na wakati. Hakuna dharau iliyomrudisha nyuma Paulo kutangaza Injili. Aliendelea kutangaza Injili kama kawaida. Paulo alikuwa akitangaza habari za Yesu aliyefufuka. Neno la Kiyunani lililotafsiriwa ufufuo, Luka anatuhabarisha kwamba Paulo alitumia neno la Kiyunani Anastasis, ambalo wao walidhani ni jina la Mungu kwa uelewa wao, wakahitimisha kwamba Yesu ni jina la Mungu mme Anastatas, jina la Mungu mke. Wakadhani anatangaza miungu ya mashariki, mmoja Mungu mume na mwingine mke. Wengine wakasema anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni. Hii ni kwa sababu walikuwa waabudu miungu wengi, na walikuwa wamefundishwa kwamba roho hufa mara mwili unapokufa, hakuna maisha baada ya kifo. Neno la Kiyunani lililotafsiriwa miungu kwetu laweza kueleweka kama anatangaza jina la Shetani, kutafsiriwa kama roho chafu. Huyu Paulo ana mapepo, anatangaza malaika wa Shetani. Hawa ni viumbe wasiostahili ibada. Wayunani walieleweje neno daimonia? Waandishi wengi wa pagani walielewa neno hili daimonia kama miungu dhaifu, sio lazima wawe shetani waliodai ibada. Wayunani hawakutaka miungu migeni kwao, hivyo wakamwambia Paulo anatangaza habari za miungu migeni. Jioni asubuhi ya leo, kumhubiri Yesu ufufuo ilikuwa ni kawaida ya Paulo. Kumhubiri Yesu ilikuwa kawaida ya kanisa la awali, kuhubiri ufufuo. Asubuhi ya leo, je, ni kawaida yako kumtangaza Yesu? Ni kawaida yako kumhubiri Yesu? Kwaya inapokwenda kwenye effort, mbona unajivuta nyuma nyuma, utaki kwenda? Unapenda tu makambi ya Dar es Salaam, kwenda nyumba kwa nyumba utaki, kuamka usiku utaki, kwenda kuhubiri Injili utaki. Sikiliza nikwambie, mbona wewe utaki kumtangaza Yesu? Pale kazini kwako umerundikana na watu, hata siku moja Nilipokuwa nasoma chuo fulani, sasa kwenye kile chuo alikuwa anapiga disco kila Jumamosi. Sasa Wasabato kwa sababu ya disco walijificha, wakawa hawapo kwenye usabato, hawapo popote ili waende disco. Maana ukisema wewe ni msabato hautaenda kwenye disco, wenzako watakusema. Lakini siku za graduation ndio unagundua wasabato tulikuwa 300, 400, lakini kwenye ibada miaka yote miwili tulikuwa 10. Watu hawataki kutambulika ni wasabato ili wasimshuhudie Yesu, ili wasisemu wanapoenda kwenye disco. Siku ya graduation na sisi tuliwakomesha. Kwa graduation hakuna cheti kama ukuhudhuria ibada ya miaka yote miwili. Mwanafunzi ulioko hapa, ukienda shuleni usijifishe. Shika Biblia siku ya Sabato, nenda kanisani, jiite wewe ni msabato, jitangaze wewe ni msabato. Kuna furaha sana na shangwe tele watu wakijua wewe ni Mwadventista msabato. Hata vijana wengi nikutana nao wanasema madada wa kisabato ni wazuri, wanafaa kuolewa. Pastor. Nikamwambia sasa wewe uko Mlomani unataka madada wetu? Wapo watu wengi wanaosema kijana wa kisabato, wanatembelea hata mitandao ya kijamii, kijana wa kisabato ni material, kwa sababu tumebeba chapa ya Yesu, tumebeba imani ya Yesu. Unapokuwa Mwadventista unabeba kitu kisicho cha kawaida, hivyo ukienda kukipeleka kwa wengine kinapokelewa kwa nguvu za Yesu. Paulo aligoma kurudishwa nyuma, alisonga mbele kuhubiri Injili. Wastoiko na Waepikuleo waliamini mwanaume kwa mwanaume wanaweza kuoana na mwanamke kwa mwanamke wanaweza kuoana. Na ndio maana katika Warumi 1:23 na 27 Paulo anaunganisha kumwacha Mungu wa kweli na kuingia katika tamaa zisizo za asili. Hivyo kutoka Athene tunajifunza kwamba jamii ile ilipomwacha Mungu na kuabudu kiumbe, hatimaye upotoshaji, mipango ya Mungu ikaachwa
na mahusiano ya kijinsia yakaongezeka kwa sababu wamemwacha Mungu. Dhambi ya ushoga ikawa kubwa pale Athene. Dhambi ya wanawake kwa wanawake kuoana ikawa kubwa pale Athene. Matokeo ya kumwacha Mungu na kuamini vitu vingine vikasababisha dhambi kuwa kubwa kwa kiwango kikubwa. Sasa ngoja nikwambie, Biblia imekataza kwa mfululizo. Katika Mambo ya Lawi anasema usilale na mwanaume mfano wa kulala wawili, utakuwa umefanya machukizo, hakika wataua, damu yao itakuwa juu yao. Huu ushoga wa mwanaume kushiriki tendo la ndoa ulianzia Athene, na ndio Paulo aliyopambana nao. Biblia inasema watu wakaenda mwanaume kwa mwanaume mwenzake, mwanamke kwa mwanamke mwenzake kushiriki tendo la ndoa, yaani usagaji, na mwanaume kushiriki tendo la ndoa na mwanamke kinyume cha maumbile. Biblia inasema haya ni machukizo kwa Bwana. Asubuhi ya leo, je, unamjua mmoja anayeshiriki dhambi ya ushoga? Mwambie ni machukizo kwa Bwana. Una mtoto anayejihusisha na dhambi ya usagaji au ushoga? Mwambie ni machukizo kwa Bwana. Je, una mwenzi wako anayeshiriki dhambi ya ushoga? Mwambie ni machukizo kwa Bwana. Je, una mfanyakazi mwenzako anayeshiriki dhambi hii? Mfanya biashara mwenzako anajihusisha na dhambi ya usagaji na ushoga? Mwambie ni machukizo kwa Bwana. Kuna mwanafamilia mwenzetu mmoja, huenda anapenda kujisifia ni shoga. Mwambie ushoga ni machukizo kwa Bwana. Wewe mwenyewe mbona unashiriki dhambi hii mbaya? Jua ni machukizo kwa Bwana, kwa kuwa dhambi hii ni machukizo kwa Bwana. Imeandikwa katika Warumi 1:26, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo ya haki. Katika ibada ya leo, usiwakiane tamaa na mwanaume mwenzako na mwanamke mwenzako. Usiolewe na mwanamke mwenzako, na hali ni mbaya, imeshakamata nchi ya Tanzania. Kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato linaitwa kukemea dhambi ya ushoga na usagaji ambayo inatafuna taifa, na tusione haya, maana mambo ni mabaya sana. Ushoga wanaume kwa wanaume mara nyingi ulifanyika kule Misri na Mashariki ya Kati ya zamani. Makuhani wa kipagani waliojulikana kama Wakadesh ndio waliofanya ushoga na mwanaume kwa mwanaume wakati wa ibada zao ili kuifurahisha miungu yao. Maandiko matakatifu hayaonekani kutaja dhambi ya ushoga au ya mwanamke kwa mwanamke, usogaji, na ile ya mwanaume kwa mwanamke kupitia kinyume cha maumbile. Zaidi maandiko yanashughulika na ushoga wa mwanaume kwa mwanaume peke yake. Hii ni kwa sababu nyakati za Biblia usagaji na tendo la ndoa kati ya mwanaume kwa mwanamke kinyume cha maumbile hayakuwa matatizo katika jamii. Tabia hizo hazikuwepo. Hata hivyo, baadaye marabi walikuja kuweka katika tafsiri kwamba ushoga, tendo la mwanamke kwa mwanamke, na kulifanya kuwa katazo katika sheria za marabi. Ni katika Agano Jipya Mtume Paulo anapotaja ushoga wa wanaume kwa wake zao, Paulo kaandika hivi: alikuwa amesikia tabia ya ushoga miongoni mwa watu wa Athene, na pale kwa Warumi, wa Yunani na Warumi nao walikuwa na tabia za ushoga. Kwa mujibu wa maandiko, ushoga ulikuwepo tangu zamani, na Biblia inasema ushoga sio dhambi ngeni. Waiti walifanya dhambi hiyo, Wamisri walifanya, Wakanaani walifanya, wapagani waliifanya. Ndipo Mungu akakataa
aliwaza Waisraeli akisema, usilale na mwanaume, mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama lalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo. Asubuhi ya leo, mtu yoyote anaendekeza ushoga afanyi jambo jipya duniani, anafanya jambo ambalo tangu zamani lilikuwepo kwa wapagani, watu wasiomjua Mungu. Yoyote anayefanya ushoga kwa aina zake anafanya upagani. Asubuhi ya leo, je, wewe ni miongoni mwao? Je, unajisikia kutamani kufanya ujinga huu? Umewahi kushawishika kufanya ujinga huu? Sikiliza, Biblia inasema ushoga ni machukizo. Ushoga ni dhambi. Ikatae hii dhambi, ikemee hii dhambi. Na bahati mbaya sana, hawa wanaofanya ushoga na usagaji wana nguvu ya kifedha, wana nguvu ya kimamlaka, na unaposhughulika nayo unaweza hata ukaingia kwenye matatizo. Wainjilisti, wachungaji, wanakwaya, wanajamii, yoyote mwenye nafasi ya kupaza sauti kukemea haya mambo katika nchi ya Tanzania, paza sauti kukemea ushoga na usagaji. Sasa hivi wanajirusha kwenye mitandao. Hakuna wa kuwazuia, hakuna wa kukataa. Sioni hata katazo. Kanisa linaitwa kusimama kukemea ushoga bila kupepesa macho. Ninajua inaweza kukugharimu, lakini kemea ushoga na usagaji. Miaka 50 ijayo hatuna kizazi. Kiwango cha dhambi hii, ushoga na usagaji ni zaidi ya dhambi. Ni uovu, ni dhambi iliyovuka mipaka, ni machukizo, ni dhambi ambayo Bwana hata iridhia kabisa. Ushoga sio mtindo mbadala wa maisha, ni uchafu wa maadili katika jamii, ni kukosa utakatifu. Ushoga ni uasi dhidi ya Mungu. Ushoga huleta hasira ya Mungu kwa wanadamu. Ushoga hupunguza hupindua mpango wa Mungu wa ndoa. Ushoga huafifisha mfano wa Mungu kwa mwanadamu. Ushoga hupindisha kile Mungu alichokusudia katika muunganiko wa tendo la ndoa kati ya mume na mke. Ushoga hukatisha utaratibu wa kuendeleza kizazi. Ikiwa uzinzi kati ya mtu mume na mtu mke ni dhambi mbaya kuliko zote, kwa sababu dhambi zingine zote mtu hutenda kwa mwingine, isipokuwa uzinzi ndio mtu hutenda kwenye mwili wake, basi ushoga ni dhambi mbaya zaidi. Ikiwa tumeambiwa ikimbie zinaa, basi kuepuka ushoga sio suala la kulijadili. Ukimbieni ushoga, ukimbieni usagaji, dhambi. Kama kuna mtu ameathirika na shida hii, kama kuna mtu ana matatizo haya, mkamuonye kwa upole. Lakini kama wewe ni mfanyaji na unajificha, ikimbie dhambi ya ushoga, ikimbie dhambi ya usagaji. Dhambi hizi zilikuwa ni uchafu mkubwa katika Israeli. Kufanya ngono na mwanamke akiwa katika siku zake, kuzini na mke wa jirani yako, kuzini na ndugu wa damu moja, baba mmoja, dada, kaka, shangazi, mama mkwe, baba mkwe au ndugu yoyote wa karibu, kuzini na mnyama. Ushoga kwa mujibu wa maandiko matakatifu uwekwa katika kundi moja na kuzini na mzazi, dada, kaka, kuzini na mnyama. Haya yote yamehitimishwa kwa neno moja, yanaitwa machukizo kwenye Mambo ya Walawi. Asubuhi ya leo, fanya matengenezo. Kama unamsikia mtu yuko wa namna hiyo, fanya matengenezo. Na hata nikiangalia katika mitandao ya kijamii, mashoga wanakuwa karibu sana na kina dada. Kina dada ndio wanaotafutia wateja. Ukienda wanafanya party, wanafanya birthday. Ninawasihi mamlaka zinazonisikiliza katika ibada hii, kizazi kinaharibika. Polisi waende kwenye hayo makumbi ya birthday
kamata wote wale mkawaoji. Maana sheria za nchi zinasema mtu asishiriki kinyume cha maumbile. Kwa hiyo tutumieni sheria zetu hizi za nchi kuhakikisha tunausambaratisha ushoga na usagaji, ambao leo wanafanya birthday, wanashangilia, wanafanya party, wanashangilia, wanavaa magauni. Hakuna wa kuwakemea kanisa la Mungu. Leo Waadventista wa Sabato, simameni kukemea dhambi hii. Yoyote aliyewahi kushiriki dhambi ya ushoga ajue alimchukiza Bwana. Aliye na mpango wa kufanya dhambi ya ushoga ajue anamchukiza Bwana. Yoyote anayeshawishi wengine kufanya ushoga anamchukiza Bwana. Mwanamume yoyote anayefanya dhambi ya ushoga na mke wake, kumwingilia mke wake kinyume cha maumbile. Leo wanaume hawaingilii wake zao mbele, wanaingilia kinyume cha maumbile, na kina mama nao wanakubali. Ukiongea na manesi wanapata tabu wakati wa kuzalisha wakina mama, maana inabidi wavishwe makanga kwa sababu wamekubali kuingiliwa. Ndugu zangu, Yesu karibu anakuja. Ndugu zangu, kwa nini watu wanafanya kinyume na Mungu alichowaelekeza? Wanakataa uumbaji wa Mungu. Mtu anamfanyia mke wake, mtu anamfanyia mtoto wake, na bado unadhani kuna muda tulionao katika hii dunia. Binti anayefanya usagaji na binti mwenzake, anayefanya usagaji na mwanamke mwenzake, wote hawa wajue wanamchukiza Bwana. Ole wake anayemchukiza Bwana. Ole wake anayefanya mipango hii, anamchukiza Bwana. Na ukimchukiza Bwana, atakapokushukia ole wako. Ukisoma Warumi kuhusu hali ya ushoga ilivyo dhambi ya aibu na ilivyo kisiri karne nyingi, baba wa kanisa Cyprian aliwahi kuandika, kama ungeweza kuchungulia mahali pasiri, ukafungua mlango wa vyumba vya kulala hadi jicho lako kuona kile kinachoendelea sirini, ungeshangaa kuona kisichopaswa kuangaliwa, ungeona kisichotakiwa kuonekana. Wanaume kwa wanaume wakiwakiana tamaa, utawaona wakifanya mambo ambayo hata wenyewe hawayapatii furaha. Ushoga ni dhambi ya aibu, utendwa mafichoni, utendwa sirini. Watu wanaofanya ushoga wanakabiliwa na dhambi ya siri. Katika ibada hii, popote unaponisikiliza, je, wewe unao dhambi hii ya siri? Umewahi kushiriki ngono na mwanaume mwenzako, na mwanamke mwenzako, na kijana mwenzako? Umewahi kushiriki dhambi ya ushoga na wewe ukakubali? Mke wako anakushawishi umfanyie kinyume cha maumbile, au rafiki yako. Umewahi kufanya uchafu huu? Katika visa vya Biblia, ushoga unaonekana sehemu mbili kwa kiwango cha kutisha. Kwanza ni Sodoma na Gomora, Mwanzo 19:4, na kule Gibea, Waamuzi 19:21. Watu wa Sodoma walikuwa tayari kufanya ushoga hadi na malaika. Watu wa Gibea, Israeli, watu wa taifa la Mungu, walifanya ushoga hadi kuua. Ushoga ni aibu, hufanywa na watu wanaojiita watu wa Mungu na wasio watu wa Mungu. Umeenea kwa viongozi wa kanisa, umeenea kwa washiriki, na huenda umeenea kwa wachungaji. Hufanywa na viongozi wa kanisa kwa washiriki wa kanisa. Mchungaji anaweza kuwa shoga pia, mzee wa kanisa anaweza kuwa shoga pia, shemasi mwimbaji anaweza kuwa shoga pia, mshiriki anaweza kuwa shoga pia, mwana wa shule ya Sabato anaweza kuwa shoga pia, mgeni aliyekuja kanisani anaweza kuwa shoga pia, mwanafunzi mwenzako anaweza kuwa shoga, mwajiri mwenzako vivyo hivyo, na mfanyakazi wako, rafiki yako, mume wako, mzazi wako, daktari wako, mwanasheria wako, jirani yako, msafiri mwenzako anaweza kuwa. Asubuhi ya leo, wewe chukua tahadhari, usichukuliwe na wimbi la ushoga na usagaji. Kataa. Katika Israeli
waliofanya dhambi ya ushoga walifanywaje? Imeandikwa tena, mtu mume, Mambo ya Lawi hiyo, akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili hakika watauawa. Musa aliweka sheria kali, mashoga na wasagaji wauawe. Ukisoma Mambo ya Lawi 20:13, kifo ndio ilikuwa adhabu ya waliokuwa wameshiriki ushoga katika Israeli. Hatima ya mtu aliyeshiriki dhambi ya ushoga ni nini siku hizi zetu? Katika Israeli, ujira wa makahaba na mshahara wa mbwa havikukubalika kupokelewa katika huduma za hekalu. Asubuhi ya leo, usilete ujira wa ukahaba na mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana. Haya ni machukizo kwa Bwana. 23 fungu la kwanza, Kumbukumbu. Ujira wa kahaba ulipatikana kwa mwanamke kumhudumia mwanaume kwa ngono. Mshahara wa mbwa ulimaanisha mapato yanayotokana mwanaume kumhudumia mwanaume mwenzake kwa ngono. Yohana wa Ufunuo akaweka wazi kwamba mbwa hawataingia katika mji wa Mungu, akisema huko nje wako mbwa. Ufunuo 22:15. Hapa kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati, mbwa wanawakilisha mashoga kwa aina zake na wasagaji. Katika hukumu ya uthibitisho kulingana na Yohana wa Ufunuo, mashoga huko nje wako mbwa, wanawekwa kundi moja na wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na waongo. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na waabudu sanamu na kila apendaye uongo na kuufanya. Hii itakuwa dhambi kali sana ya Mungu kwa ushoga, maana ushoga ni uharibifu wa tabia ya utakatifu. Katika ibada hii, epuka dhambi ya ushoga, maana haina mwisho mwema. Nani kati yetu yupo tayari kuitwa mwongo? Nani kati yetu yupo tayari kuitwa mwabudu sanamu? Nani kati yetu yupo tayari kuitwa muuaji? Nani kati yetu yupo tayari kuitwa mzinzi? Nani anakubali kuitwa mchawi? Nani yupo tayari kuitwa shoga? Hawa wote watafungiwa nje ya Yerusalemu mpya, hawataingia mji mtakatifu wa Mungu. Huko nje wako mbwa, usiwe mmoja wao. Shinda ushoga na usagaji kwa neema ya Yesu. Leo wanaume wanageuza sauti. Anatamani kuwa mwanamke, anamwambia Mungu, umekosea kuniumba. Anatamani kuwa mwanamke, anajibinua. Wanapita mitani, kina dada ni matomboy, anavaa kama mwanaume, ameoa. Dada mmoja aliniambia, anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, akasema, yani pastor, ninashangaa mwanamke mwenzangu ananitongoza, ananitaki mapenzi kwenye vyuo, hadi ni mbaya. Nimeongea in fact na wanachuo wengi sana, wananiambia kila chuo, huyo dada anasema kila chuo kuna watu wa namna hiyo. Ukiongea na chuo ikasema hata mimi wanatongoza na mwanamke mwenzangu. Yani sasa hivi mwanamke anafuatwa na kijana wa kiume na wa kike. Ukiona wa kike anakuambia nakupenda, maana yake wewe uwe mke, yeye mwanaume. Leo mwanaume anakwenda kumwambia mwanaume mwenzake nakupenda. Leo hadi tunaogopa watu kulala na watoto wetu, maana watawafanyia vitu vibaya. Makontena yanaingia leo yenye nyeti za kiume bandia. Kina mama wananunua, wanakuwa wanajitosheleza. Kina baba wananunua nyeti za kike, wanajitosheleza. Watu wamekataa matumizi ya asili. Hakuna mkoa wala wilaya iliyosalimika, kote hali ni mbaya. Na unapoikemea hii dhambi, unaweza kuchukiwa kupitia misukosuko isiyo ya kawaida. Lakini mimi ninalojua ni moja tu: ukisimama katika haki, na wewe mchungaji umesimamishwa kuhubiri haki, Mungu atakupigania kwa namna iwayo yoyote ile. Lakini asubuhi ya leo lipo tumaini kwa wasagaji na mashoga
lipo tumaini. Yesu anawaita, bado unaweza ukabadilika. Siku moja nilikuwa nahubiri Tanga pale Kana, akaja kijana mmoja akasema, mimi nilikuwa shoga kuanzia leo naomba kubatizwa, nikaacha. Tukambatiza akabadilika. Bado tunao mashoga wasagaji waliobadilika. Kama unanisikia, unanifuatilia, umekuwa na hizo tabia, leo fanya mabadiliko. Nafasi ingalipo. Kuna tumaini kwa mashoga na wasagaji. Kuna habari njema kwa anayetaka kushinda ushoga na usagaji. Bila kujali tabia hiyo urithiwa kutoka vinasaba vya wazazi ama mazingira, bado tumaini la kubadilika toka hapo na kushinda uraibu wa ushoga lipo. Injili hutoa msamaha kwa mashoga na wasagaji kama inavyotoa kwa wenye dhambi wote wanaotubu na kuamini. Wakristo walioanguka katika janga hili, dhambi yao inaweza kupata msamaha na kurejeshwa upya kupitia kukiri na kuiacha dhambi hiyo. Kuna ukombozi kamili wa kutoka katika ushoga na usagaji. Waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu na katika Roho wa Mungu. Wa Korinto wa kwanza 6 hiyo. Tumaini la ushindi dhidi ya ushoga bado lipo. Kazana kuacha dhambi ya ushoga. Msaidie mmoja kuacha dhambi ya ushoga. Mtie mtu fulani asijaribu wala kuendelea kujihusisha na ushoga. Katika Kristo Yesu ushindi bado upo. Katika ibada ya leo, ukiona mchungaji anashiriki kupambana na mtu shoga ndani ya kanisa, msapoti mchungaji. Ukimpinga, adhabu yake ya huyo shoga itakuja kwako. Kanisa liungane, washiriki waungane, tukemee jamii, tukemee jambo hili liloingia katika nchi kwa kasi ya ajabu. Tunaombea mamlaka wakasimame katika haki, maana miaka 50 inayokuja kuna hatari wanaume wa kuoa wakakosekana na wanawake wa kuolewa watakosekana. Maana mtu ataamua aoe mwanamke mwenzake, aolewe mwanaume mwenzake kama Yesu hajaja. Kwa kanisa la Mungu linapaswa kuikemea dhambi hii. Bado lipo tumaini. Uliharibika kwenye hiyo dhambi, Yesu anakuita ukafanye matengenezo. Kwaya, karibuni. Wangapi wanasema, Bwana tusaidie kukemea na kufanya matengenezo? Bwana awabariki. Bwana awabariki. Paulo alipambana na hivi pale Athene, na haya ni matokeo ya kumwacha Mungu. Haya ni matokeo ya kumwacha Mungu. Kwa hiyo wanapojiandaa na wimbo, washiriki wote wanaosema, Bwana tuwezeshe kufanya matengenezo, nyosha mkono wako juu. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Sikiliza nikwambie, huenda dhambi imekuwa ya kawaida, lakini Ellen G. White, kwa sababu watu wamejiepusha na ibada ya kweli, ndio maana dhambi imekuwa ya kawaida. Watu wamepoteza utakaso, ndio maana ibada hii, mambo haya yamekuwa ya kawaida. Watu wamemkana Yesu, ndio maana ushoga na usagaji vimekuwa vya kawaida makanisani. Na hii hakuna kanisa lilopona, hata la Adventista wa Sabato. Kila pahala dhambi hii ipo, kila pahala. Awe mzee wa kanisa, awe mtumishi wa Mungu, asipokaa naye atakuwa kwenye ushoga. Awe mshiriki, yani imetapakaa kila pahala. Tuchukue hatua, tuikemee na tuwahubiri watu hawa warudi kwa Yesu. Kwaya, karibuni.